الحمد لله لا شريك له، وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده، الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجعل الظلمة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وتكفوا إسلام بعد أن شكر من يزيبه سبحانه وتعالى بعد أن تقي رحمة كيونغوزي وأمه أم بايس مجيني يعني نمتميوت محمد صلى الله عليه وسلم وكويلي nijambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia tukaingia katika mwezi mtukufu wa kisha tukaiswali salatu Jumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hizi ibada hizi ambazo zinatudhamini sisi tupate radhi za Mwenyezi Mungu, kama Mtume alivyosema sallallahu alayhi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhan, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, waljumuatu ila aljumua, na kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, wassalatu ila salati, na kutoka kipindi cha swala mpaka swala nyingine, mukaffiratun, ibada hizi zinafuta lima bainahunna, makosa yaliyomo katikati yake, idha jitunibat al-kaba'ir, endapo yataepukwa madhambi makubwa makubwa. Kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, mwaka mzima hapa katikati, kama kuna makosa madogo madogo uliyafanya, yanafutwa kwa utukufu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kutoka salatu Ijumaa mpaka salatu Ijumaa nyingine, wiki nzima hapa katikati hapa, kama uliteleza ukafanya makosa madogo madogo, tuelewane vizuri, makosa madogo madogo, sio mizigo mikubwa mikubwa, tuelewane vizuri hapa. Wewe mtu ushafikisha miaka 50, 60, bado una mizigo tu. Hutaki kubadilika. Na Mtume anasema manjawa zal 40, mwenye kutimiza miaka 40 tu. Walam yaghlib khairuhu ala sharri, na bado madhambi yake yani ni mengi zaidi kuliko thawabu zake. Yani khairi yake ni chache, shari yake ni kubwa zaidi. Falyatajahaz maq'adahu ila an-nar, ajiandae makazi yake kuwa ni motoni mtu huyo. Wal iyad billah. Wewe ushafikisha miaka 50, 60, shekhe, bado kazi yako kuwafitinisha watu tu. Fitna. Anafitinisha watu apate kuwa bwana mkubwa katika taasisi. Anafitinisha watu apate kuwa bwana mkubwa katika msikiti. Pia anafitinisha watu apate kuonekana bwana mkubwa katika serikali au katika vyama hivi vya siasa. Hii ni hatari ndugu zangu, fitna. Acha fitna. Alfitnatu naima. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, fitna ni kitu kilicholala, man aiqadhaha la'anahu Allah, mwenye kuiamsha Mwenyezi Mungu humlaani mtu huyo. Au fi riwayatin mal'unun man aiqadhaha, hulaaniwa mtu mwenye kuiamsha fitna. Fitna ni kama kitu kilicholala, ukikiamsha tu basi wewe unalaaniwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Watukufu wa Islam, madhambi haya madogo madogo haya Mwenyezi Mungu huyafuta kwa utukufu wa ibadati hizi za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, pamoja na salatul jumua na khamsu salawatin fil yaumi wal laila, na hizi sala tano za usiku na mchana. Na hii imekuja hadithi nyingine sahiha, Mtume anasema mathalu hadhihi salawatil khams, mfano wa hizi sala tano kamathali nahrin, kama mfano wa mto adhbin ambao una maji matamu baridi, bibabi ahadikum, umepita kwenye mlango wa nyumba ya mmoja wenu,
yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marratin, anaoga kwenye mto ule kila siku mara tano. Fahali yabqa min badanihi shay'un, hivi kinaweza kubaki chochote miongoni mwa uchafu katika kiwiliwili chake? Jawabu lake, hakibaki kitu. Mtu mwenye kuoga kila siku mara tano hawezi kuwa mchafu, na mtu yoyote mwenye kuswali swala tano, ndo namna zile swala tano zinavyopukutisha madhambi ya yule mtu, madhambi madogo madogo, sio mijidhambi mikubwa mikubwa, madhambi madogo madogo, tuelewane. Mabwana, sio mizigo mikubwa mikubwa. Ndiyo maana Allah akasema, in tajitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajitanibu, ikiwa mtajiepusha kabaira ma tunhauna anhu, madhambi makubwa makubwa mnayokatazwa kufanya, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni makosa yenu, wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahali penye heshima kubwa, mahali patukufu kabisa, ambako ndio peponi. Mwenyezi Mungu atuingize sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, na sio amina, tujuhudi pia ipite. Hata sio kwa Waislamu wanaitikia amina kabisa. Katika ile sala ya Maria, hamjasikia nini katika sala ya Maria? Hiyo uioni ndani ya kitabu kitakatifu, uoni katika Taurati wala Injili wala Zaburi. Hiyo imetungwa tuna mabwana wakubwa. Salam Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote wewe, Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Amina hiyo hiyo unayotumia wewe Muislamu. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Unaona balaa? Subhanallah. Nyi Waislamu tuseme subhanallah. Subhanallah. Mungu anaweza kuwa na mama? Wewe unafanya maskhara. Lakini hiyo sio maudhui yetu. Maudhui yetu tunazungumzia kwamba in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha madhambi makubwa makubwa mnayokatazwa kuyafanya. Moja katika madhambi makubwa makubwa ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kama hivyo kumzushia uongo kwa Mwenyezi Mungu ana mwanawe anaitwa Yesu. Shirki hiyo, hata ukikasirika stahimili tu, Mungu hana mtoto. Siku zote wewe kwenye hitima si unasoma qul huwallahu ahad Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na yeye ndiye anayestahiki kukusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa kama hakuzaa, atampataje mtoto anaitwa Yesu? Sasa kuna watu Waislamu wanaswali swala tano, wanafunga Ramadhani humu katika misikiti yetu au katika mikutano yetu ya Kiislamu, ukizungumzia habari ya Mungu hana mtoto wanajisikia vibaya. Yule tena anazungumzia mambo gani tena? Kama wale wanasema Mungu ana mwanawe si yari yao, mtoni satakanda yenyewe abedi tunze tukaswali bwana Allahu akbar, yeye atakwenda peponi kwa kuswali tu. Watu wanamkufuru Mungu, yeye hazungumzi chochote. Pepo haijaandaliwa kwa ajili ya kuswali swala tano tu peke yake bwana. Kwanza hiyo swala yenyewe, kama hujaamrisha mema na kukataza maovu, haifai chochote. Hujaswali chochote. Wewe unafikiri mtume aliletwa hapa kwa ajili ya kuja kuswali tu? Hiyo jihadi ilikuja kwa sababu gani? Mkono tu, na mkono muhimu.
Watukufu wa Islamu, kuna mambo ya khairati mengi ndani ya Uislamu, lakini watu wanang'ang'ania nguzo tu, nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu peke yake hazifai chochote, hazikufai, nguzo tu. Hivyo wewe usimamishe nguzo tu, juu kuko wazi, pembeni kuko wazi. Umesimamisha nguzo tu, unahamia na familia yako. Hivi ukimwambia mama watoto sogea huku, si watakuona watu? Nachokusudia kusema ni kwamba tusing'ang'anie nguzo tu za Uislamu. Mtu anachagua tu nguzo zake mbili tatu, kesha maliza. Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani na kutoa shahada kila wakati wa kulala. Basi yeye ndo Muislamu safi. Waislamu wengine wote si safi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwingine anachagua zile sunna sunna zile, kufuga ndevu, kukata kanzu yake basi, na kutikisa kidole wakati wa tashahudi, anaona yeye ndo kashamaliza Uislamu. Wengine wote si Waislamu wasiofanya hivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watukufu wa Islamu, Uislamu una mambo mengi ya kufanya. Kuna mambo ukiyafanya wewe shekhe unalipwa thawabu, lau kama ungejua siku zote ungekuwa unatia nia ya kuyafanya mambo kama hayo. Uislamu haujaishia katika vitu fulani fulani. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Watukufu wa Islamu, ibadati hizi tusighafilike nazo. Ndio maudhui yetu, ni kwamba tusiache lolote la kheri kulifanya. Ndiyo kichwa cha maudhui. Jambo lolote ukisikia la kheri usililazie damu. Vijana wanasema usilaze damu, yani ina maana usiwe mvivu, fanya haraka kulichangamkia hilo, kulifanya hilo. Mambo mengi ya khairati sheikh, tabasumuka fi wajhi akhika laka salaha, yani hata ukimwona ndugu yako Muislamu ukamsalimia hali ya kuwa unatabasam, unaandikiwa thawabu za sadaka. Sasa wewe unaona jambo dogo hilo? Wewe unasalimia, wewe umekunjana tu sura kama limao. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu gani sasa huu? Kukunjana sura. Ukimwona Muislamu mwenzio unatakiwa utabasam. Sura iwe na bashasha, iwe na nur. Ndio Uislamu huo. Lakini wewe unatolewa salamu, wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum. Ah, we mzee, hatari sana, hatari sana. Hata bashasha hakuna, hata tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaka. Unapotabasamu katika sura ya Muislamu mwenzio, unapokutana naye, unaandikiwa thawabu za sadaka. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslim ala almuslimi sittun, haqqu almuslimi ala almuslimi sittun, haki za muislamu kwa muislamu mwenzie ziko sita. Kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye mtolee salamu. Unapomwona muislamu mwenzie mwambie assalamu alaykum, yeye atakwambia wa alaykum assalam, au ataongeza wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haki ya kwanza ya muislamu kwa muislamu mwenzie, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye mtolee salamu. Haki ya pili ya muislamu kwa muislamu mwenzie, wa idha da'aka faajibhu, anapokuita mwitike. Kakuita kwa namna yoyote, kwa salamu, kwa barua, kwa simu, wito wa aina yoyote, kakuita kwa namna yoyote, unatakiwa muislamu mwenzio umwitike. Wa idha stansahaka fansah lahu, haki ya tatu, anapokuonya uonyeke,
anapokupa nasaha unasuhike. Yani akikwambia ili acha fanya hili, basi acha lile fanya hilo alilokuambia. Anapokuonya Muislamu mwenzio uonyeke. Anapokunasihi nasuhika kwa nasaha zake. Wa idha stansahaka fansah lahu. Na jambo la nne katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie, haki ya nne ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha atasa fahamida Allah fashammithu. Anapopiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, wewe unatakiwa umtakie rehma. Chafya sio jambo dogo, watukufu wa Islamu. Baba yetu Adam wakati anaumbwa, baada ya kukamilishiwa tu umbile na Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza alipiga chafya, alafu akamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa chafya sio jambo dogo, chafya ni afya, dalili ya uzima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakukirimu ukapiga chafya, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, useme kwa sauti kabisa alhamdulillah. Alafu yule aliyosikia aseme yarhamka Allah, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Wewe unamshukuru Allah, yeye anakutakia huruma za Mungu. Alafu umwambie ghafara Allahu laka wa salaha balak, Mwenyezi Mungu akusamee na wewe na akutengenezee mambo yako. Maana Mungu akiamua kutia pini mambo, anaweka pini. Vijana wanaita pini, Sheikh. Utakwenda kwa mganga wa kienyeji na hutofanikiwa kama pini kaiweka Allah. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, anapoifungua Mwenyezi Mungu miongoni mwa rehema zake kwa watu ziwafikie, fala mumsika laha, hakuna wa kuweza kuzuia zisiwafikie. Wa ma yumsik, na ile anayoishika akaizuia siende sehemu yoyote, fala mursila lahu min ba'di, hakuna wa kuipeleka baada ya Allah. Mungu akishasema hawa nimewatia pini, shekhe mmetiwa pini tu, nenda mpaka kwa manyaunyao, pini haitoki. Manyaunyao naye ana uwezo wa kutoa pini ya Allah. Tuseme subhanallah, subhanallah. Si manyaunyao, si tekelo, nakwambia hawana uwezo wa kutoa pini ya Allah. Kabisa. Akitaka Mwenyezi Mungu neema ikufikie, itakufikia, na akitaka isikufikie, haikufikii. Utahangaika dunia nzima, utakwenda kwa wataalamu unaowajua wewe na usiowajua wakusaidie, lakini msaada wao hautofaa chochote ila kwa anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ibada tusizidharau kabisa. Hata mtu akipiga chafya akasema alhamdulillah, mwambie yarhamka Allah, kisha na yeye atakurejeshea yahdika Allahu wa yuslihu balak, Mwenyezi Mungu akuongoze na akutengenezee mambo yako. Mungu ndo mtengenezaji wa mambo, watukufu wa Islam. Na ukitaka utengenezewe mambo yako hapa duniani, jiweke katika mstari uliokuwa wa kisawasawa. Wakati mwingine tunajitia pini sisi wenyewe, mambo yanaharibika, alafu naanza kusema hii bwana sijui ananitizama kwa vibaya, watu wabaya, manake mabaya kugika yote yako sawa sawa. Wewe unajitia pini. Angalia katika sura ya 33 aya za mwishoni, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah,
mcheni Mwenyezi Mungu. Ukisikia kumcha Mwenyezi Mungu, al-Imam Ibn Asakir rahimahullah anasema kamathali alladhi yamshi ala shauka, ni kama mtu anayetembea juu ya miba. Yani kuna kijiji miba mitupu, sasa mtu anaangalia wapi aweke unyayo wake, ndo ucha Mungu mfano wake. Sio uishi unavyotaka wewe, ah, unatakiwa uishi kwa woga. Unapotaka kufanya jambo unafikiria, je, Mungu atakuwa yuko radhi na jambo hili? Unapotaka kuliacha jambo unafikiria, je, katika kuliacha jambo hili Mungu yuko radhi? Mfano wa mtu anayetembea juu ya miba, shekhi, anachagua mahali pa kuweka unyayo wake pale palipokuwa hamna mwiba, ndio mfano wa ucha Mungu. Ucha Mungu kitu kikubwa, watukufu wa Islam. Ucha Mungu ni kufanya mambo ya khairat, kuswali swala tano, ucha Mungu. Kufunga Ramadhani, ucha Mungu. Naam. Kuswali swala tano ni ucha Mungu. Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo katika sura ya pili, aya ya pili, aya ya tatu. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mambo ya uchamungu, kuswali swala tano ni katika uchamungu, kuamini yasiyoonekana ni katika uchamungu, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu kitu kikubwa, watukufu wa Islam. Ndugu zangu, katika Uislamu kinathaminiwa kitu hata kikiwa kidogo. Tazameni kupiga chafya tu, Mtume anasema ni moja katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Wa idha atasa fahamidallaha fashammituhu, anapopiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi wewe mpokelee chafya yake kwa kumtakia rehema ya Mungu. Mwambie yarhamukallah au rahimakallah. Si jambo dogo chafya. Na haki ya tano katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie, haki ya tano ni wa idha maridha fa'udhu, anapoumwa ukamkague. Unatakiwa utoke uende ukamkague anapoumwa Muislamu mwenzie. Leo haki hii imekuwa inapuuzwa. Kuna wagonjwa wengapi mahospitalini hatuendi kuwakagua. Tena wengine tunawajua. Leo Waislamu tumepoteza upendo, ile nafasi ya kupendana haipo. Na hii alisema Sayyiduna Jibril atakuja kuchukua mapenzi yaliomo katikati ya Waislamu. Atakuja kuchukua. Mimi nahisi kashachukua Jibril. Muislamu anamtakia Muislamu mwenzie mabalaa yamfike bwana. Lakini enzi ya maswahaba Waislamu walikuwa wanapendana, Sheikh. Kabisa. Walikuwa wanapendana kuliko hata mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Muislamu kwa Muislamu walikuwa wanapendana zaidi kuliko wale walotoka katika tumbo moja. Lakini leo hata waliotoka katika tumbo moja hawapendani, Sheikh. Namna ilivyokuwa balaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mabalaa haya. Aturudishie mahaba yaliyomo katikati yetu sisi Waislamu. Bila kupendana, shekhe, atara vita katika. Ndio maana Mtume akasema la tadkhulu aljannata hatta, amuingii peponi mpaka muwe waumini wa kikweli kweli, mumwamini Mwenyezi Mungu ipasavyo. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamwezi kuwa waumini wa kweli mpaka mpendane, shekhe. Sasa sisi Waislamu leo
hatuko kabisa katika mafunzo yale ambayo tumefundishwa na Uislamu. Na haki ya mwisho ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha mata fatba'ahu au fatba'a janazatahu, anapokufa sindikiza jeneza lake, nenda ukamzike Muislamu mwenzie. Hizi ni haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Lakini leo watukufu wa Islamu, ukitaka kuwajua Waislamu ni mavazi yao tu, lakini matendo yanakuwa wakati mwingine mazito. Au wakati mwingine ukitaka kuwajua Waislamu unaweza kukosa kuwajua, maana unaweza kuwakuta wamevaa mavazi yanafanana tu na manaswara, na matendo yao pia yanafanana na manaswara. Sasa kwa hali hii, ndugu zangu, hata tukifanya ibada, ibada zetu zitakuwa bure tu, hazina thamani yoyote. Ibada tukitaka ziwe na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, basi tuziambatanishe na uchamungu. Zile ibada tuzifanye ni sababu ya kutupeleka kwenye uchamungu, tumche Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Unaweza ukapigiwa simu katika mwezi huu wa Ramadhani, ukaulizwa, shehe, mfano mimi na mwanamke wangu nilikuwa nakaa naye, hasa mwezi wa Ramadhani, nimwambia arudi kule kule kwenu kule kapumzike. Lakini wakati mwingine huwa namwita nikiwa na shida kama vile ya chakula, aje kunipikia, afu arudi kule kule akalale kwao. Vipi? Kwani yani Muislamu huyo anauliza upuuzi kama huo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Muislamu huyo, shekhe. Tena hata wasiwasi hana, wala wa mashaka hakuna, na Waislamu wengine wanaona sawa sawa tu. Mtu anakaa na hawara, anakuja msikitini kuswali sijida kubwa kama kifuu cha nazi, anaswali swala tano, hakimkosi kipindi, lakini anakaa na anaishi na hawa, sio mke wa ndoa, mwanamke tu anakaa naye kimada au kinyumba kizamani, anakaa naye kinyumba. Balaa kubwa, wallahi alazim. Anakaa na mwanamke hivi hivi, hakumuoa. Na anaswali swala tano, shekhe. Tena wakati mwingine unaweza kupita sehemu kaambia nani, baba Abedi si yule kenda msikitini kusaliisha sasa hivi? Ndio baba Abedi yule. Huyo Abedi mwenyewe kampata kwa zina, alafu anaitwa baba Abedi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata ukikasirika, mtoto wa zina si wa kwako wewe, kasirika lakini ukweli uko pale pale. Hata ukikasirika utanifanya wewe, utaniroga kama Mungu atake, mimi nipo tu. Sasa si unapata aibu mwenyewe bwana. Kabisa. Wanga wengapi bwana wanaroga wenzao na wanawakuta wapo tu, anashanga. Yaani chuma kile kimeshindwa kumwondosha yule. Wewe unafikiri kile ndio kinaondosha? Ya Israilu ndo anaondosha. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sio uchawi wewe mzee, wewe sikiliza maneno yake. Wewe unafikiri uchawi wako ndo unamwondosha mtu? Allah anamwambia mtume atuambie sisi, qul, sema ewe mtume Muhammad, yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, anayekufisheni ni yule malaika wa kifo aliyewakilishwa kwenu. Kuna malaika special wa kifo, Sayyiduna Israil. Mimi namuita kidume cha mbegu. Si kama tunakosea, Mwenyezi Mungu atusame, wallah. Namuita kidume cha mbegu kwa sababu arudi nyuma huyo. Huyo amri ya Mungu tunanatii huyo. Na ndo sifa za malaika, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun.
Sifa zao ndo hizo, vidume vya mbegu malaika. Malaika sio wanaume wala sio wanawake, tunawaita vidume kwa sababu hawarudi nyuma. Sio wewe ukipewa kitu kidogo tu, huyo basi huyo hana hatia, hana hatia. Wewe mzee, anayo hatia unasema hana hatia? Malaika utawapa kitu gani? Maana hawana sifa ya kula chakula, hawanywi. Labda utawapa ulevi wanywe, au utawapa soda, hawanywi, hawali. Sasa hiyo rushwa ukiwapa malaika, wewe unafikiri itasaidia? Watakushangaa kwanza. Malaika wa Mungu, la yaasuna Allah ma amarahu wa yafaluna ma yumarun. Sayyiduna Israel, mimi binafsi namwita kidume cha mbegu. Huyo ndo huwa na kidume cha mbegu kweli kweli, Sheikh. Allahu akbar, sifa hiyo. Huyo akitumwa kuja kukuchukua shekhe, apotezi muda, atakuchukua tu. Allahu akbar. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha baada ya kuchukuliwa na Israel mnapelekwa kwa Mola wenu, mnarejeshwa kwake Mola wenu akhera huko. Nyinyi wenyewe siku zote tunazika humu, simnaona? Achilia mbali watu wa kawaida kawaida, watu wazito wazito wa mtu. Nyinyi wenyewe mshawajua hapo watu wazito wazito. Watu wakubwa wakubwa kabisa. Yaani kwa mfano wale wakubwa wa nchi wale, kama akina Mzee Abedi Amani Karume, akina Mwalimu Nyerere, wakubwa wakubwa katika nchi. Si tumewazika? Hivyo wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi utaachwa, uachwe wewe. Fama siara bal. Ni jambo la kuzingatia kweli kweli, Sheikh. Bora mtu ufanye mambo ya kheri, yani uguse guse zile kheri, pengine unaweza kuikamata kheri ikawa ndo sababu ya nani, kama mambo ya kutoa toa sadaka hizi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sakhawatu shajara, ukarimu ni mti. Ule ukarimu ule ni mti, asluha fil janna, shina lake liko peponi. Kuna mti unaitwa ukarimu, shina lake liko peponi, Sheikh. Wa aghsanuha iyo yake yamekuja mpaka duniani, Sheikh. Faman tamassaka bi ghusni minha alqahu Allahu ila aljanna, mwenye kushikamana na tawi moja tu katika tawi la ukarimu, Mwenyezi Mungu atampeleka nalo peponi tawi hilo. Unatakiwa ushike moja katika matawi ya ukarimu, Sheikh. Matawi ya mti unaitwa ukarimu. Kwa njia moja au nyingine, wewe unafanya ukarimu, unashikamana na moja katika matawi ya ukarimu, basi Mwenyezi Mungu anakuingiza nalo peponi tawi hilo. Walbukhlu shajaratun, na ubakhili ni mti. Asluha fi jahannam, shina lake liko motoni jahannam. Wa aghsanuha ila dunya, na matawi yake yamekuja mpaka duniani, Sheikh. Faman tamassaka bi ghusnin minha alqahu Allahu ila jahannam, basi mtu mwenye kushikamana na tawi moja katika matawi ya ubakhili, Mwenyezi Mungu atampeleka nalo motoni ilo tawi hilo. Wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na ubakhili. Wengine ndio wanaona sifa ya kujipamba nayo. Unamwambia kuhusu watu wana matatizo, au msikiti una matatizo, au madrasa zina matatizo, au mayatima wanapata tabu, moyoni mwake anasema shiari yao wenyewe. Anutaimu man lau yashau Allahu atama, tuwalishe watu ambao Mungu mwenyewe angetaka angewalisha. Mungu kataka wapate njao, achana nao. Mtu anakuwa na roho mbaya kiasi hicho,
sifa za kikafiri hizo. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah alladhina kafaru, anapoambiwa jamani walisheni chakula hawa katika vile alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu, usilimbikize tu mabanki mapesa yako, usilimbikize tu, utakuja kujuta. Toa kwa ajili ya Mungu, usilimbikize tu yakawa yanajezana tu. Mungu anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata, na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatoi hizo kwa ajili katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum bi'adhabin alim, watangazie kuwa wana adhabu iumizayo inawasubiri. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku hiyo watatupwa nazo hizo katika moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahohum wa junubuhum wa dhuhuruhum, watababuliwa nazo zile mali katika mbavu zao, katika nyuso zao na migongo yao. Alafu malaika wanawaambia hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndo zile mali ambazo limbikiza kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku ma kuntum taknizun, basi onjeni malimbikizo mliokuwa mkialimbikiza leo hapa. Malimbikizo yamegeuka adhabu shekhi. Watukufu wa Islam, kuna mambo ya khairati mengi kama kutoa sadaka, kusoma Qur'ani usiku hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, kufunga Ramadhani mchana, mchana unafunga, usiku unasoma Qur'ani. Siku ya kiyama kuna hadithi ya Mtume anasema ile Qur'ani au saumu, vyote viwili, Qur'an na saumu, vinageuka kiumbe, vinakuja kukutetea. Tena kinatamka kabisa, kiumbe kizuri shabun, kijana kabisa. Mtume anasema anakuja mtu safi kabisa, kijana safi, kumbe saumu hiyo Sheikh imegeuzwa kiumbe na Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Au kumbe Qur'ani uliokuwa ukisoma kila siku juzu moja, siku juzu mbili, inageuzwa kiumbe, kinakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, Rabbi mana'tuhu nauma fashafi'ni fihi, Mola wangu nimemnyima usingizi huyu, nikubalie na muombea asiingizwe motoni. Basi Mungu anakubali bwana. Wewe unanusurika na moto kwa sababu ya Qur'an uliokuwa ukisoma usiku, unaacha usingizi unasoma Qur'an. Na saumu inakuja yasema mana'tuhu al-akla washurba washaba, nimemzuia chakula, vinywaji, wa shahawat na ladha mbalimbali, nimemzuia kwa ajili ya kutafuta radhi zako Mwenyezi Mungu. Kafunga huyu mchana kutwa, naomba fashafi'ni fihi, nikubalie na muombea huyu anusurike na adhabu zako. Basi Mwenyezi Mungu anakusuru na adhabu kwa sababu ya saumu imekuombea. Sasa wewe unafikiri mambo ya mchezo? Wewe unafunga tena alafu unaangalia mizigo ya watu? Tena afadhali ungetizama mara moja, unarudia mara ya pili, mara ya tatu. Nini bwana? Unataka kuharibu mambo yako bwana? Alafu ningekuwa sijafunga mimi ungefanyaje na wewe Muislamu? Unaangalia mizigo ya watu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mingine mizigo unaiona kama haina mwenyewe, ina watu, ina wenyewe. Hatari kubwa mizigo, shekhe, inaharibu swaumu. Na wanafanya makusudi siku hizi. Shaitani si anawatumia hawa? An-nisa'u hibalatu shaitani, mtasema. Shaitani nyavu zake ni hawa akina mama, wanawake. Anawatumia. Ndio maana anawashawishi wavae nguo za ajabu ajabu, alafu namna walivyojaliwa na Mola neema za azimo katika viwiliwili vyao, akitembea unaziona kabisa neema za Allah. Na wewe tena unachanganyikiwa. Tuangalie sana, tutakuwa tunashinda na njaa hamna kitu. Tutizame sana mambo haya, watukufu wa Islam, tusije tukawa tunashinda na njaa alafu tunakwenda pale hamna kitu. Ah, ya Rabbi, mimi si nilifunga mimi, mbona hamna kitu? Kumbe wewe mwenyewe umeharibu.
Ya Rabbi, mimi si niliswali swala za usiku na Qur'ani nilisoma, mbona hamna kitu? Kumbe wewe mwenyewe umeharibu. Tunatakiwa tujitahidi, tujitahidi. Na jambo jingine, tusije tukawafanyia wenzetu mambo mabaya mabaya, Waislamu wenzetu, na sio Waislamu wenzetu, hata mtu tu usimfanyie jambo baya, hata kama asiwe Muislamu. Utakiwi kumfanyia mwanadamu mwenzio ubaya. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atadruna man almuflis, hivi mnamjua ni nani muflis? Masahaba akasema, almuflisu fina man la dirham lahu wala dinar wala mataa. Muflis tunayemjua sisi ni yule ambaye hana dirham, hana dinar, hana starehe. Zamani alikuwa na mapesa, sasa yamemkatikia. Alikuwa na starehe, sasa hana starehe. Huyo ndo muflis. Mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika ya muflis katika umati wangu, man yati yawma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, biswalatin, kaswali, wasuyamin, kafunga, wazaka, kasana zaka, wayati wakad shatama hadha, anakuja hali ya kuwa kesha mtukana huyu, wakadhafa hadha, kesha mfedhehesha huyu, wadharaba hadha, kesha mpiga huyu, wasafaka dama hadha, kesha mwaga damu ya huyu. Fahadha yu'twa min hasanatihi, basi huyu aliyemtukana zinachukuliwa katika thawabu zake, anagaiwa. Wahadha min hasanatihi, na huyu aliyompiga zinachukuliwa, anagaiwa. Fa idha faniyat hasanatuhu, thawabu zake zikishamalizika kugaiwa watu wengine, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa makosa yake alionayo, ukhidha min khatayahum furihat alayhi, yanachukuliwa makosa ya wale, ana bebeshwa yeye, thumma turiha fi nnari, kisha anatupwa moni mara moja. Wal iyadhu billah, muflis. Sasa wewe usije ukawa unafanya ibada kama hivi, unafunga Ramadhani, una hiji, unatoa zaka, unatoa shahada, unafanya ibada mbalimbali mbali, unasoma Qur'ani usiku, halafu unawafanyia watu mabaya. Siku ya kiyama thawabu zako unawagaia wale, na madhambi ya wale unabebeshwa wewe, unaingizwa motoni mara moja. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mabala ya kama haya. Watukufu wa Islam, leo nitaanza darsa temeke mwisho pale, nitaanza darsa ya tafsiri ya Qur'an. Isipokuwa nilikuwa na hamu ya kuja kuswali hapa msikiti wa Mwende Chai, walillahi alhamdu, nimekuja kuswalia hapa na kuombeni Waislamu nifanyie ikhlasu hii kama tatu kwa ajili ya mzazi wangu, babangu mzazi. Nimemzika mwezi tano Shaaban, kaka yake Shekhe Abdu Shakur la tulikuwa naye, tulikuwa naye mazikoni, mzee Shaweji bin Yusuf, tumemzika mwezi tano Shaabani hii. Kwa hiyo nitahitaji ikhlasu tatu kutoka kwenu Waislamu, najua zitaleta nusura. Mwenyezi Mungu anaweza akamrehemu mzee wangu kwa ikhlasu tatu ambazo zinasomwa Ijumaa, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah kwa utukufu wa Ijumaa na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa utukufu wa Qur'an tukufu, tena suratul Ikhlas ambayo kiwango chake ni kikubwa. Ikhlas tatu sasa na msafu mzima kwa uzito. Kwa hiyo naomba ikhlas tatu inshallah kwa ajili ya mzazi wangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema na sisi pia tuze katika njia iliyonyoka. Na wazazi wetu wote kwa ujumla Mwenyezi Mungu awarehemu. Na sisi tuliobaki atuongoze njia iliyonyoka, tufe kifo kizuri. Maana wengine watakufa vifo vibaya, Mwenyezi Mungu atunusuru. Wewe unafia kwenye mzigo si halali yako, unasemaje? Si zahma hiyo? Balaa kubwa hilo, Mungu atunusuru bwana. Ukisikia khizyu dunia, ndio hiyo fedheha ya dunia. Pengine basi zigo la mtu, unakwenda kufia kwenye zigo la mtu.
Na mtume anasema manzana bimraati mutazawija, mtu mwenye kuzini na mke wa mtu, udhiba fi kabrihi, akishaingizwa kaburini mwake anaadhibiwa mle ndani ya kabri lake, binisfi adhabi hadhihi al-umma, nusu ya adhabu ya umma Muhammad anapewa yeye peke yake. Ukizini mke wa mtu, shekhi, unaadhibiwa nusu ya adhabu ya umma Muhammad waliokuwa na makosa. Balaa dogo hilo? Wewe ukimwona mke wa mtu hata kama anakupa na kitita cha pesa, mwambie mama akhafu Allah, mama namuogopa Allah mimi. Mwambie hivi. Naomba amani mama, namuogopa Mungu. Kataa. Lakini wapi bwana? Watakataa tena. Tena ndo wanasema kabisa mahindi humotea mtu asiyokuwa na meno. Yaani wewe ukikataa huna meno. Haya, mahindi yamekuotea we katika shamba lako. Subhanallah. Lakini ukiwa mcha Mungu, walillahi alhamdu, unakataa bwana. Utafufuliwa pamoja na Nabiullah Yusuf, maana Yesu ndo alikataa mzigo. Nabiullah Yusuf alisema ma'adha Allah, innahu rabbi ahsana mathwai, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mungu anikinge na balaa kama hilo. Mumeo mimi kaniweka mahali pazuri hapa. Kaniweka vizuri na kaa vizuri hapa kwake. Sasa ikiwa nitakutumia mama inakuwa na mdhulumu. Na Mungu hawapendi watu wana udhulumu haki za wenzao. Mimi mama mzigo huo sili kwa sababu ni dhulma. Wewe utaweza hiyo? Wewe na mimi tutaweza? Nataka tujitahidi sasa. Naam. Naam, Sheikh Musa alikumbusha asema hiyo vijana sasa asema zali mentali. Naona balaa. Eti zali la mentali kwenda motoni ndo zali. Balaa kubwa hilo Sheikh. Nusu ya adhabu ya ummati Muhammad ndani ya kabri la. Huko motoni jahannam. Tena ndo sikwambii. Balaa kubwa. ويخلد فيه مهانا ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. تزاما من انه من يزمون يضاعف له العذاب انا زيدي شيوى عذابه متويو يوم القيامة سكوى قيامة wayakhludi fihi muhana, na anakaa milele ndani ya adhabu ya moto kadhalilika kabisa, ni mwenye kudhalilishwa muhana. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto, na kama tuna makosa Mwenyezi Mungu atusame. Kwa haya ndio yasema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kuyafanya mema isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna uwezo wa kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin wa as'adallahu awqatakum bi kulli khairin wallahu a'lam wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, mimi nilikuwa naomba zile